Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na unaenjoy life. Leo kwenye kamera za Mbengo TV tumepata nafasi kubwa nyingine ya kipekee ya kukutana na Sanecha Kiroboto. Of course ni msanii ambaye anaheshimika sana. Mimi binafsi napenda kumuita legend. Heshima yako kaka. Bwana safi kabisa mwanangu. Yeah. Ukiitwa legend unafurahia au hupendelei? Mimi nafurahia kwa sababu ni legend kweli. Msanii ambaye mkongwe, mkali alafu mkongwe. Nafurahia sana. Kumekuwa na wasanii wengine wa muda mrefu kidogo hawataki kuita legend, wanagoma kabisa. Unahisi inatokana na nini? Sijui, labda pengine akili zao hazijakaa sawa. Legend ni msanii ambaye amefanya kazi nyingi sana, afu ni wa muda mrefu, afu amefanya vitu vizuri. So legend sio kitu kibaya. Ni kweli mimi legend kwa sababu baba la baba. Mimi ni baba la baba Rai. Mkubwa. Misemo ya kwenye vitabu inasema ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi sana. Sanecha, mpaka umefikia hapa bila shaka utakuwa umekutana na changamoto nyingi sana mpaka leo tunakuona Sanecha umesimama. Nataka kabla tujafika mbali unawaambia nini wasanii ambao wanakuja ili wao pia wafanikiwe kukwepa mishale mingi? Kwanza inakuwa ni Mwenyezi Mungu lazima atakuwa namba moja. Alafu na mazingatio ya jamii. Mazingatio ya jamii ndio yatasababisha wao wakae vizuri. Mimi nadhani kitu kikubwa ni hicho. Sawa, huu ni mwezi wa 11 mwishoni. Next month utakuwa ni mwezi wa 12. Tunaelekea kumaliza mwaka 2021, tunaenda mwaka 2022, Mungu akitu bless. Ni kitu gani ambacho unahisi kwa mwaka huu 2021 hukufanikiwa kukikamilisha, lakini unamuomba Mungu next year uweze kufanikisha? Ni kitu gani? Kuna maendeleo mengi nataka niyafanye, ndio maana naona kama nikijitahidi vizuri, niko vizuri, lakini nikijitahidi vizuri nikaweka mambo yangu sawa, hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kiko wrong. Okay, Sanecha, sisi ni mara ya pili tumekuja nyumbani kwako. Tulikuja mara ya kwanza tukapiga story na wewe zikaishia hapo. Hii ni mara ya pili tunakuja kupiga story na wewe. Kikubwa ambacho ningependa kukuuliza, nataka kujua kwenye muziki kumekuwa kuna mabifu sana. Sio sasa tu, pia hata zamani mabifu yalikuwepo. Tulikuwa tunasikia wanaume family, wanaume TMK, kulikuwa kuna mabifu. Hivi bila mabifu muziki hauwezi kwenda mbele? Sio bifu. Yaani kwa kushindana, ushindani ndio unasababisha game likawa tamu na mashabiki wakaongezeka. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Lazima tumjue nani anaweza. Ndio maana unaona kuna timu haya, hata timu za mpira ziseme tuna muziki. Umetofautiana kidogo. Kuna mtu ambaye anaweza kudumu kwenye muziki na kuna mtu ambaye anaweza kupiga game kulitumia vizuri. Ushaelewa? Lazima ujiongeze. Kuna vitu vingine unajiongeza. Usiishi kindeze. Sijui ushaelewa. Mpaka sasa Jumanesha, ulishawahi kuwa chini ya mameneja wangapi mpaka sasa? Toka uanze muziki hadi leo ushaikuwa chini ya mameneja wangapi? Mimi management ni moja tu. Ilikuwa Saudi Fela, ambaye ndo diwani wetu sisi hapa Bongo. Ushaelewa? Mwanzo hadi mwisho, yani mwanzo mpaka leo ni management moja tu? Nishaachana nayo hiyo. Wengine naweza kuchukua hata wewe nikakwambia manager, si unaenda kuniwakilisha tu. Unaweza kuniwakilisha kwa sababu najua kazi zako. Unaniwakilisha, nafanya kazi vizuri tu. Kilo safi. Sawa. Katika harakati zako za muziki, Jumanecha tumeendelea kumsikia, hatufahamu vitu vya ndani kabisa ambavyo huenda alikuwa anakutana navyo. Nataka kujua kipindi ambapo upo kwenye management yako yoyote ile, sio ya Said Fela, nataka kujua ulishawahi kuaruzana au kuingia kwenye migogoro ya aina yoyote na uongozi wako ambao ulikuwa ukikusimamia kazi zako? Migogoro ni vitu vya kawaida. Migogoro inaendana na umri.
Ushaelewa? Kwa mfano kwa umri wangu mimi hapa siwezi kuwa na mgogoro na mtu yote. Japo labda mtu amue kuwa na mgogoro na mimi kama Juma. Yeye tu. Lakini mimi sijawahi kugombana na mtu yote. Mimi niko fresh tu. Afu broadcast yenyewe ndio imeandaa madude. Kuna madude mengi wameandaa hapa katikati nini. Imo kwa sababu hivyo ndani ya mchezo sema hip hop ukizungumzia muziki ni kwamba kitu ambacho hakituweza kupotea. Ushaelewa? Hivyo naweza kuambia. Sawa. Uliniambia kwamba last time tulivyopiga story ulisema kwamba Mungu akipenda utakuja kuwa na wasanii wako. Nataka kujua kama Mungu akikusaidia kufungua lebo yako ukawa na wasanii wako, katika mgawanyo wa asilimia za mapato, kwa akili yako wewe unahisi ni asilimia ngapi zitafaa baina yako wewe na wasanii wako? Yani wewe uchukue asilimia ngapi na wasanii wako utawapa asilimia ngapi? It depend. Inategemea. Kwa sababu ukimchukua msanii kwa mfano, unatakiwa kwanza ujipange. Ujipange ukiwa kama leader. Ukiwa kama leader inabidi lazima ujipange vizuri. Uwezi kumchukua msanii yoyote ukamchukua bati lazima awe na kazi zake karekodi huko afa kija kuzileta hapa. Sawa? Kwa mfano hapa si TMK halisi. Yeye akija hapa unakuja kumjua kwa hizo kazi zake. Namsikiliza. Lakini uwezi kuja tu nianze kufundisha kama darasani. Hapana. Aje msanii hapa na kazi yake. Akishakuja na kazi yake namsikiliza vizuri tu. Nikishamsikiliza vizuri nitajua wewe unaweza au hawezi. Nikijua anaweza naweza kufanya kitu chochote kile, nikaingia hapa na pale ili mradi msanii aendelee na shughuli zake. Sio msanii aje hapa ambaye bwana naomba unifundishe muziki. Hii sio darasa. Hapa ni studio. Ushendere. Yani ushenielewa. Sawa. Juma Nature, wasanii wanalalamika sana kwamba wanaonekana wanashine kwenye mitandao ya kijamii, mtaani, wanaonekana wanafanya vizuri lakini management zao zinawabana sana, wanashindwa kuendelea. Yani kwenye macho ya jamii wanaonekana wako safi lakini wao binafsi wanashindwa kuendelea kutokana na mikataba yao inawabana sana. Moment kama hii Juma Nature ushekutana nayo? Mishanitokea, lakini mimi ujue mimi mwanamuziki ambaye yani kwanza first najua muziki jinsi unavyoendelea. Najua vizuri. Si team nani. Hii team nani hii bwana inasababisha mambo mengi sana. Ina faida lakini ina hasara kubwa. Kwa sababu team inakuwa ni vita. Sijui unanielewa. Maana sasa hivi muziki kuna team. Sasa hivi kwa muda huu uko kuna team. Cha msingi watu wapende tu muziki gani mzuri basi. Msanii gani wanampenda hatuchagui sisi. Tunataka muziki bora. Hapo ndo kuna cheche kibua nazi. Sawa. Yeah. Una ukaribu gani na Diamond Platinum? Mimi sina ukaribu wote na Diamond mdogo wangu. Mimi sana utanizungumzia watu wakubwa kama kina Kialamula, kina Temba, kina Chege, unaweza kuzungumzia kina Dolo au sio bwana? Unaweza kuzungumzia kwanza Unity, kina Bifunk, yani watu fulani hivi lika langu mimi. Hao wengine wote huwezi kuwapata kwa sasa kwa sababu game imechange. Watu wanaishi apartment, mimi naishi ghetto hapa nyumbani kwangu. Sijui unanielewa. Mimi labda kwa hivyo hawajawahi kunitembelea, wanakuja wachache sana ambao nimefanya nao featuring nini kama kina Ichibaba. Ni watu wengi tu. Nimekuuliza kuhusu Diamond na sababu yangu moja. Wewe ni legend, upo kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Ni mkongwe ambaye still bado unaendelea kuheshimika kutokana na kazi zako na mchango wako mkubwa ambao umetokana na muziki. Vijana wamekuwa kigombana sana. Tukasema acha tusikilize busara za Juma Nature Kiroboto
vijana wanagombana sana, wanatupiana maneno, mambo yamekuwa ni mengi sana. Wewe uliweza vipi maisha yako yote kuishi pasipo gombana na wasanii wenzio? Uliweza vipi? Lakini na kwa hawa sasa vijana Diamond, Harmonize kila siku wanagombana huko mtandaoni, unahisi ufanye nini sasa wasigombane tena? Naweza na nishatunga albamu yangu, natoka nasa ni mwezi wa 3 kama Mungu akipenda. Sikupenda kusema, lazima niseme. Mwezi wa 3 tutatoka albamu, itasababisha ni watu wengi kuwa karibu. Na albamu ipo. Siwezi kutaja jina kwa sababu nimeshaisajili. Watu wanaweza wakaingia cha kike wakachukua Afrika miusho, lakini nimeshasajili. Albamu yangu inakuja soon as possible. Kwa hiyo ndani ya hiyo albamu yako kwa namna moja ama nyingine itasaidia sasa wasanii wasigombane? Of course. Kwa sababu sasa hivi mtandao unaendelea. Na kugombana huko vipi? Mnagombanaje kwa mfano? Kwa sababu sanaa kila mtu Mungu alivyokuumba ndio hivyo hivyo. Wao wamejaliwa vipaji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana hawezi kufeli. Wataendelea hivyo hivyo. Tupambane ili tuweze kwenda kufika mbali. Wasikate tamaa, ila wapende muziki wao. Wapende muziki ni sanaa. Sawa, na ndio kazi. Kazi ndio zipo hivyo. Lazima kwa tash kalabash. Lazima kwa na mengulumu. Lazima. Huwezi kutoka hivi hivi ukawa wewe senior hata siku moja.